maisha imekuwa ngumu tangu ningie usanii. Maisha imekuwa ngumu. Yeah. Na ebu niulize, maisha yameanza kuharibika ni tangu mkuwe signed under record label ama kumekuwa na nini? Zote, yani unashindwa kwani government, kwani vijana, yani tulifanyanga nini? Vijana akikuja kujinua anapigwa. Si management, si rebo. Yeah, ndio maana unaona Gengetone wasani kama Maddox. Mambo vipi, karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Leo tuko maeneo ya Ruaka. Tumekuja kukutana na msanii bomba anayejulikana kama Cocos Juma, one of the members of Sailors Gang. Na mweza kumrequest tuweze kukutana naye. Tumetafutana naye tukampata. Tuko na yeye hapa maeneo ya Kiambu County. Waje tuzungumze naye tusikie what he has for us. Keep it locked, kama kawaida. This is Plug TV, your number one infotainment channel. Mambo vipi, bro? Poa sana, poa sana. Umekuwa mkijificha wapi? Sikutaka weti. Tulia kidogo. Ebu come tuonge. Okay. This is the hardest interview nimeshaikuwa na. Tulia bro. Maisha nakupeleka aje so far? Maisha imekuwa ngumu tangu ningie usanii. Maisha imekuwa ngumu. Yeah. Na ebu niulize, maisha yameanza kuharibika ni tangu mkuwe signed under record label ama kumekuwa na nini? Zote, yani unashindwa kwani government, kwani vijana, yani tulifanyanga nini? Vijana akikuja kujinua anapigwa. Si management, si rebo. Yeah, ndio maana unaona Gengetone wasani kama Maddox. Wow, tulia isa bro. Akiwa sambaratisha ama? Yeah, ndio maana unaona tunapiga separate. Juwezi piga mkiwa team. Asani. Wote wa Gengetone wamekulia na hizi recordable. Yeah, Mr. Ficha. Juzi Magic Singer amekuja kama mkweli mkamcheka akasema ni uongo juu. Anaongea the reality. Wasanii wa Kenya wanapigwa sana na hizi marebo za majuu za nini na pia management pia. Yeah. Na tangu mwingia kwa ile record label, kuna benefit yote mshaipata. Ile tu benefit ni ya simu. Na hii ni kampuni ilikuwa imetutafuta. Hata mimi sema at least pia mwalimu alikuwa fit, lakini pia yeye mbona alitoka YouTube. Yeah. Na hawa wote ndio wametukula, ndio unaona tunapiga kivyetu. Yeah. Juu wengine wakujanga unasainiwa, hata wanaweza kupea dawa ama hata pia wengine nikawa nakuanga na sijui unachanganyikiwa. Kumbe unaweza umesaini kitu, kumbe wewe ukisoma nini roho yako akisoma contract anaona yani ni kitu fiti, lakini kumbe wanaenda wana print tena waandika 1 2 3 4 5 6 lakini ya kwanza iko imeprintiwa ti number 1 2 inaongezwa karatasi ndani, kumbe imesema wamekuown hadi sura yako, sauti yako, kila kitu. Mkiangalia story kama ya Harmonize ni ya kweli na Wasafi, si chocha, but most wasewengi wanasema ni kiki, si kiki. Yeah. So tukizungumzia kuhusu your record label, amjaipata mafanikio yote ukiwa nchini? Kuna, I don't fear them. Hakuna, na wanitafuta wanimade, I don't fear them. I fear the most style God. Hakuna, na ndio maana nimechomoka nikiongea the reality. Hao wengine wanaogopa juu, I don't fear them, shit. Yeah. Na bado naongelea bado wasanii wengi, hata hao wakitambo wengi. Yeah. Artist wa Kenya wana suffer a lot. Juu government wanga yani government inanga shughuli ya msanii. Yeah. Tena hii kazi iko na do. But kuna wenye wanazikura bado. Hii Kenya ufisha corruption. Corruption ndio iko kila mahali. Yeah. Wow.
Na tukizungumzia kuhusu kikundi chanyu cha Sailors Gang, mlikuwa chini ya umiliki wa Mwalimu Recho. Na lakini mkakuja mkaachana, mkadai kwamba kuna vile mlikuwa mnadai kwamba aliwaibia. Sijui kama sahi mahusiano yenu na Mwalimu Recho yako sawa ama mli bado. Tuliongea na yeye saizi hatuna ngoli na yeye. Yeah, saizi hatuna ngoli na yeye juu alikuja akaongea na sisi. Yeah. Mzee akikuja ongea na sisi hatunanga ngoli. But asitufinyilie. Yeah, asitufinye. Yeah. Na tukizungumzia kuhusu mziki wenyu, sijui kama Sailors Gang bado wako pamoja ama mliachana. Sikuwa pamoja. Hata ukiangalia juzi tumekuwa bashia mila kuosha kini. Lakini hatuwezi toa ngoma pamoja. Na ndio maana hizi vitu zimekuwa zikitupiga kutoka kitambo, ndio maana tukajiita Sailors. Sinoa Sailors na anka na kamba ni wase wanapigwa mawevu. Juu tuliangalia tukaona wasanii wengi wanapigwa sana, lakini juu ni kitu napenda, yani inabidi tu. Ya wasanii wengi wanateseka, hata si hata ni venye wanafichanga white. Wataki kuonyesha the yeah. Kwa hivyo kuna uwezekano mwezi mkafanya ngoma pamoja na Sailors Gang tena. Ai, Mungu ni nani? Mungu sio binadamu, sio Joroga, sio Kemani, sio Waithera. Mungu ni wa ya kuku ni mayai ya Mungu ni mengi. Yeah. Na ndio maana tukajiita Sailors. Sailors ni jina iko na nguvu. The most I create and yeah, then ni dereva wetu. Hata si dereva, ni pilot. Yeah. Ni usema, hakuna mse najuanga kesho. Yeah, hakuna mse najua story ya kesho. So mi wanga siongeangi mi cha Mungu. Junaweza sikia, nisema oh nini usikie pap. Watasema ni kiki. Yeah. Na pia ningeuliza hili swali. Kuhusu mziki wenyu wa Gengetone, inadaiwa kwamba so far mziki wa Gengetone umefisilisika, umeharibika kabisa, ushakufa in short. Sijui wewe maoni yako ni gani? Mi usema, unajua wenye unasema hivyo, kuna hao ndio wanatukura. Utaongeaje negativity baada uongee positive? Hawa sasa ukujonao ile day una shine, wanakuja yo wanakuja after kutumia pop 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 pop. Bado wakisema hivyo, kuna chenye wanakuanga wameona bado. Kuna wengine wanaonanga hawa sasa wanakuliago, kuna siri ziko huko. Yeah, ziko huko ndani. Ndio maana wanasema, wengine wanasema hivyo in good mind, wengine in bad nini. Hawa wenyewe ndio wanakula wasanii. Na wengine yani hata uwezi elewa hii. Hadi saa zingine ndio maana unaona msekaa Maddox anatumia Madrid juu. Anashindwa what the fuck. Hii ni nini? Yeah. Juu sio ni venye utasema Gengetone wataisha. Kwani wewe ni Mungu. Na wasanii wako uhai. Yeah. Na Cocos Juma pia tukiweza kuuliza ili swali. Inasemekana kwamba wasanii wengi wa Gengetone wako disciplined. Tulikuwa nazungumza na VDJ Jones. Akasema kwamba wengi wao wanamalizwa kwa sababu ya dawa, madawa, maybe pombe, sigara, sometimes bangi. Sijui ni ukweli kulingana na wewe? Awase, ujifanya ati wenye wanajuanga sana. Nikuulize. Wase wengi wanatumia mihadarati. Wengi hata sana, hata si lika yetu. Pia wenye mwenye naongea kwanza huyo ni mulevi sana na sifichi. Wengi youth wengi wakitumia mihadarati wanakuanga wana go through pain, wako na pains, depression, kuna kitu wana go through. Kama nitakuja niambie msee anichekelee, nitaenda kutafuta happiness. Unaona wenye wanaongea, mbona asaidie wasanii? Anakujanga na WhatsApp, anajifanya na WhatsApp saa ile wanawika. After wakisha nini, anaenda juu amekuja kuwatumia. Kwanza huyo msee hata kidogo aliongea kama mtoto ananyonya. Yeah. Afai kujaja, anafaa kujua why. Mbona huyu msee kwa hivi? Usione wazimu kwa barabara umchekele. Enda jua huyo msee ni nini aligo through. Yeah. So tukizungumzia kuhusu wasanii wa nyimbo za Gengetone, ina maana wengi wao, why do you think they are suffering at the moment? Wengi nimekuambia hii story ya kuibiwa nini, kuharasiwa hizo, yani so huyo msee wengi si kutaka kwao, wanago pain. Nimekuambia ukanini, after unaangalia huyo msee maybe kuna wase fulani analea,
hiyo depression, huyo msee atachizi wengi, kuna ugonjwa fulani ushika wase, bado unapata msee yako na depression, anakaa amefia tu. Yeah, wengi wako hiyo. So mi huambia hawa sani, usijaji msee, kwanza ataka kujo. Huyo mwenye naongea hivyo the negative, hawa kwanza wengi wanakuanga wezi. Hawa, sifichi, huyo msee nakulia wase, so wanakuja kujifanya hapa venye ni mzuri. Lakini ukichunguza, kichunguzwa vizuri, yeah, kuna venye amehusika. Yeah. Na kama ndi msemfiti, ukiangalia hawa wase wengine, mbona wasekaa wasandi wengine, bado pia kuna wase, wana try ku guide. Yeah. Hawa ni vijana, unafaa kulea vijana, we ni mse wa kitambo. Yeah. Lea vijana, guide and counseling pia. Mse na change, hakuna mse Yesu. Ya, hakunanga mse Yesu. Sisi wote we are sinners. Na kunaweza kuja leo ni kupiga kitu. Ukuja unipige lecture, uni advice nini nini. Siku kuja kuleta story kwa social media. We, uyo mse anataka kuonyesha wa Kenya. Ati nini venye ni mzuri. Na si mzuri hata kidogo. Ya. Na Cocos Juma bado tukuzungumzia kuhusu mziki wa Gengetone. Umesema kwamba most of these artists tangu wakue under record label. Ndiyo maisha yao alianza kusambaratika. Yeah. Sijue maoni yako, advice yako kwa wasanii ambao wanataka kusign under record label, naweza waambia nini? Mimi naweza ambia msee tu aombe Mungu tu juu. Unapata msanii ako chini, ana sap, yani ako ametoka from yani msee wa ghetto, ana kazi, ana nini. Mimi naweza ambia msee tu akuwe naomba Mungu mbele tu. Amtumbie wase wa fiti. Yeah, bado a struggle, mimi naambia msee a struggle pia. Akiwa kipeke yake. Juu hata bado kia, ati usome nini hizo. Hiyo contact inakuanga imeandikwa ruga ingine hata uelewi. Bado hata unaweza hii maisha yani. Hii Kenya corruption. Hata unaweza geukwa hivyo. Ya, kaa pesa NYC likuliwa ni nini. Yani, msia kukukoni utakoniwa bado tu. Tena hii maisha msia juangi utakufa lini. Wewe unajuangi utakufa lini. So the same, wewe juangi goli kikuangukia. Ya, unaweza dhani unaenda nyowe. Tena, nikakuja kujuanga, no pain, no gain. Yeah. Na, kwa ile contract mkisaini, kwa na Mungu kwa na mawakili, lawyers, hivyo wasaidia kusoma? Nimekuambia tulikuwa na lawyers. Yeah. Nilikuambia ilisomwa hivi kasomwa. Awa sewa wanakuanga wajanja, yani wajanja, wajanja, bado wako na power, wako na do. Yeah. So cheki. Yeah. Awa sewa ni wajanja. Si mse fara hivi, ni mse anaweza, nimekuambia anaweza kuleteka atasi inja niko number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ujamaa piga makea, ni confused. Tupigia, so unaweza pata hii kitu, iko blank, unawa venye unapata kitabu imeandikwa page 1, page 2, page 3, ni kuletea kitabu blank. Alafu weu saini, weu tonika atasi tatu. Reta nikuletea kitu miandiko 1, 2, 3, 4, 5. Unashindwa hizi makata zingine zitoka wapi. Ni akili. Yeah. Wow. Yani msee wa kukona. Hata ta wasee wanakoniwa. Na majuju pia. Na si kutaka. Hata uombe Mungu aje bado. Utapitia yani. Lakini atakuja kusaidia bado. Ukimweka mbele yani. Sinacheki. Yeah. Na tangu mwache kuimba. Hivi sasa Cocos Juma anafanya biashara gani? Mimi nafanya story ya Madrid, mimi piga biashara, napenda sana kazi yangu juu saizi inanirisha, naenda fiti pia. Ya, bado naweza waambiwa ni search Magic Touch by Cocos, pia Cocos Juma. Ya, ya. Na tangu ingia kwa hii biashara ya kutengeneza Madrid, hela ambazo umekuwa ukizipata na ukizifananisha na zile ambazo ulikuwa unazipata kama mwanamuziki, unaweza sema kuna tofauti gani kubwa? Hii hela ni poa sana juu ni mimi naishika bado. Bado inanilisha, siwezi sema ni mbaya. Bado pia na enjoy juu huku nimekuwa happy juu before sikuwa happy. Tangu tuingie hizi marebo sijakuwa happy. Unaweza kuwa unaingiza dola lakini uko happy juu una control hiyo. Hawa sio wanajaribu control. Ukikataa na wao wanakuambia ni sisi tunakataa na sisi. Yeah. Ni mabombo krat. Ya. Bado si ati nasema sipendi muziki. Napenda muziki. Lakini piga muziki ukiwa peke. Yani mkiwa yani. Amuko wa darebo ya ene. Ya. Wow. Kwa hivyo zile hela ambazo ulikuwa nazipata chini ya record label. Zikuwa ni maybe anakuwezesha kiplani kimaisha. Zikuwa fiti.
Nasema yani unapata yani una tunasikia uko yani ushaikuwa umefungiwa mahali lakini unataka kuenda kutembea kwa mabeste nini lakini huwezi. Lakini hizi size I'm free natembea napatana na client tunacheka tuna connect pamoja. Yeah. Lakini wale watu yani wanakucontrol. Wanakucontrol yani. Yani unapata una go pain una go una struggle emotionally. Eh? Sina check. Yani nikao umeoniwa na mse yani. Sina check. Si ati ni mbaya, ilikuwa fit but pia size na enjoy. Hakuna area yani jui maisha yani. Hakuna area fit, hakuna mse who struggle. Hata upate do ukua una tuko equal. Kuna pain. Yeah, ndio maana nikasema hii maisha ni kama kunipasua. Yeah, hakuna area mbaya. Kwa muziki nikarudi ile ile kibazu. Bado is kibazu. Juu pia kuna changamoto pia. Tunacheki kama saizi uchumi imepanda. Yeah. Hii ni life. Hakuna. Koko Zuma ningependa kuuliza ile swali. Ukiwa tu tukizungumzia kuhusu muziki wa Gengetone, tukiendelea kuzungumzia kuhusu muziki wa Gengetone, wewe ni nini unaweza ambia maybe serikali inaweza kusaidia wapi kwenye muziki wa Gengetone? Mimi naweza ambia serikali iweke sheria msanii yani akuwe yani kukuwa na sheria fiti na bado kukuwa yani support juu wasanii wengi unapata hawa sasa wako na do mingi sana. Kasi sisi tunaambia tuliibiwa 15 million per month sijui nini. So unapata ule msia kona power, so utalipa maroya, tahonga maroya. So msanie ana ene juwa maibiwa. Uyo msanie ataweza kupigana aji. Gava isupport wasanii. Eh? Ati nikaibiwa, nitaenda kusuwapi. Nijua gava ina nisupport. Kuna sheria iko hapo. Yeah. Juu wasanii muziki hata ukiangalia. Hata kazi iko, azifuwa tui, Kenya aziko. Hata hakuna juu. Si tulijaribu, tulienda huku. Hata tulienda hadi nguku, Google tukapata huku sijui kunanga YouTube huku Kenya. Tumezunguka huku kote. Yeah. Umesema kwamba kuna kipindi fulani mliibiwa karibu 15 million. Yeah. Ni nani aliwaibia? Ni mwalimu tunaambia ngo ni mwalimu juu. Unajua ukianza sisi tunapiga hii kazi juu passionate. So ujuangi tumekuja from underground. Kiasi kiasi tunaambiwa tunaibiwa ngo 15 million streaming zetu. Yeah. Na muliza kudhibitisha kwamba hizo ni madai ya ukweli ama zilikuwa tu ni uongo ama rumors. Ya tulionyeshwa hadi nini venye nini na hawa sefrani walituonyesha. Ya. Na mkapata ni ukweli mlikuwa mnaibiwa 15 million. Ya ukiangalia stream zote tunaona kabisa ni tuna Google pia. Ya. Na vile mlipata mnaibiwa 15 million, je, muliweza kumuuliza mwalimu Recho na maoni yake ilikuwa ni gani? Tuliongea na yeye pia yeye akasema izeni nini. Ya. Pia sisi tunasema hatuna noma na yeye. Ya. Kwa hivyo sasa umeshasameana tu kabisa. Tumesameheana. Yaani unajua msee akikuja na uzuri tunamsamehe pia yeye ni binadamu. Sasa hizi hakuna msee akona ngoli na yeye. Ya. Na Cocos Juma, uko na matamanio ya kurudi kwa muziki ama sasa utaconcentrate na biashara yako tu? Mimi nimekushow ikikam ni muziki tunaanguka. Ayai. Aya, mimi nishazoea ina. Ndio maana nikasema tena, hii maisha ni kama kunipasua. Hakuna area fit. Ushike hizo do bado uta struggle na penzi nyingine. So mi wachia the most I God. Yeah. Ikikuja na piga kitu, piga hiyo supu bana, urumisha moshogi bana. Gedide. The meaning. Hii yote mi upiga inakuangamini. Hii pasi si ya makaa, hii pasi ni ya stima. Pasi ya makaa ni ya kitambo, ya stima ni ya saa hizi. Yeah. Wow. Huyo alikuwa ni Cocos Juma kutoka Sailors Gang na tumeweza kuzungumza naye. Mnaweza patikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Cocos Juma Instagram, TikTok Cocos Juma 01. Bado Magic Touch by who? By Cocos Juma. Yeah man. Asante bro. Yeah.